rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sao niombea Mungu. Moyoni mwangu najua na rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, wako sao aniombea Mungu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe hukufurahi mafanikio yangu. Ilikuwa hatia mimi kuja kukueleza. Ukaanza kusonya, ukirusha mikono, sura umeikunja, kumbe hukufurahi mafanikio yangu. Ilikuwa hatia mimi kuja kukueleza. Mjua kwanza mimi kumfikiri niwe rafiki yangu. Oh, kuna watu na viatu duniani. Oh, kuna watu wasiopenda. Oh, kiwa na chocha wa umanda ni kwa ndani. Achana nao, waepuke haraka sana. Salama. Asante sana menina. Tumewakilisha kama tulivyokuwa tumekubaliana. Wimbo unasikitisha kidogo, au sio eh? Kwa hiyo unaonekana kama uko sad, ila I know you are happy man. You did well. Achana na maneno ya kanga. Unajua nini Vanessa? Salama ni mtu ambaye anajulikana kwenye jamii kama mtu ambaye anatoaga vitu live. Kwa nini umemdanganya sasa hivi, sasa hapo unaanza kuwa kigeugeu? Kaimba vibaya kweli. Kasoro yake ilikuwa nini? Asante Vanessa. Hajaimba ndani ya ufunguo. Majority ya huo wimbo. Hajaimba ndani ya ufunguo. Hajaimba vizuri. Madam Rita. Amependeza lakini alikuwa sad. Sasa sijui Salama alivyokuwa anamfundisha kuimba kamfinya finya. Unaona eh? Siwezi kujua kilichotokea. She was very sad. Umefinywa? Yeah. Awame, you know. Ameshiba. Lakini otherwise wasn't bad. Kumpigia menina kura, namba yako ni EBSS 04 kwenda 155530. Nilikuwa changamoto kidogo kufanya kazi na Salama, lakini nimefurahi sana kufanya naye kazi.